Wizara ya Elimu ikibaini kuwa 90% ya shule zilizochomwa muhula huu ni za umma na tena za county na haswa za wavulana, inakisiwa kuwa tatizo ambalo bado jopo lililoundwa wiki jana linajikuna kichwa kutatua ni zaidi ya visababu vinavyotolewa na wanafunzi. That says something about the capacities that we have in the management of the county and sub-county schools. That says something about the recruitment and the people we have who are running the schools. That says something about the student population. Sababu fiche. I am told that schools or either head teachers or certain teachers or some individuals are taking money in the hope that they would buy exams or in the hope that they will access the exams which they're not able to access, or in cases where students feel they're not properly prepared for the exam. Swala ambalo chama cha walimu nchini NAT kinapinga kikisema kuwa wizi wa mitihani ni swala lililopaswa kutatuliwa kwa kuchunguza baraza la mitihani na kadhalika maafisa wa polisi wanaojukumiwa kulinda mitihani. This country risks moving into a third term with continuation of banning of schools. And this has to be stopped. And the only way is to release students to take a deserved minimum of 3 weeks break. No, first of all, that's again the same knee-jerk reaction. From now onwards, you see a decline in the incidence as we move the mock exams. In the next 2 weeks, end-term exams will be done, the schools will close. Right. What is frustrating about it is that now we will close schools, go for holiday in August, open schools in the third term and prepare for exams, and everybody will go away. Ikiarifiwa kuwa baadhi ya mikasa ingeweza kuzuiwa kwa mazungumzo kati ya wanafunzi na usimamizi wa shule na kadhalika ushirikiano kati ya maafisa wa usalama na usimamizi wa shule. Ni jukumu letu kama serikali, tukiungana na wazazi, tukiungana na viongozi wa dini zetu, kuhakikisha ya kwamba watoto wetu hawajihuzishi na mambo ambayo yanaharibu mali ya shule na kuharibu masomo yao. Wanafunzi kadhaa na walimu tayari wamechukuliwa hatua za kisheria kwa kuharibu mali ya shule. Faiza Maganga, Citizen Flash.